Jew.
Tazama huu mwanaume anaolela wewe. Olei kwa kuhila. Alalo niyo barume langa bali nakubea ngona mfuara Mufu bo bo bubule se bukuli kha raira ka kha kha tanyola bubwe no bota Wedi nyi Bara kha pata kwasa Nyi ya kuma kana kha kha Sasa. Bujus. Ya langa bujus. Ai mbona kona hakona abali na puhi. Ojo minie. Unyola msawe mbie msabali wafu areli kaputi. Upan. Sawa sawa. Mana kupa. Umenye zoli khule khasi sikila senyali khana nda. Mungaki. Tira jinyi mbanga. Mungaki, angaki. Kugumwe nya khure rimu. Mukhayila. Eh, Nabita mbale mbomwa na inuma nukusa. Pasti nggak bisa masih lagi bone. Hei bone, kamu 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 kamu
Hosanna, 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 I'm going to go to the house. Kuweka weleta yumanye. Eh. Yake ya kweli.
ada mun uye kira mama ni dambare ni da biro da biyo ni ah yana da jiki mani da oh mani ya sabo na ya ba ni dambare ga ni abu game biro bi dambare sawa sawa wa hona da rana ma ya ko mu kawo ndo ze wa reti na ta na ambil yanga yanga Mata muncul siat tu sini. Pas. Apa tu? Orang mungkin pas. Mungkin. Boleh pak ramu dah. Ramu sekutun depan sekutun. Zat tu. Tahu saya mana. Awin pas sekutun depan. Hey. Oh, no, no, no.
Oreka sirek obo murumani akoma bandu ta
Rumwe ni wenyine mbaro. Ubicanga sasa asit. Kumwenyase ne nyata. Kupa bana. Kupa. Nya kumwenya weta. Ngapo yige zaruka lewa lawa zote. Chama baba na chama. Mwa hai kwe kwe kwa ndoko jina kwa ni pole. Mwa kwa ngona kwa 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 How far it is, how about a whole little? Would a girl mouth? Gamacho, Yakotakura. Who are you? This is Martin Hubble. Oh, yeah.
Bonjour.